candidate Wahiga Maure. Na barabara kabisa mtazamaji, kama mnavyoona David Wahiga Maure tayari wa Agano Party kisha wasili kwa mjadala, mjadala ambao umesubiriwa kwa hamu na gamu. Labda nimuulize mawili matatu kuhusiana na mjadala wa siku hii ya leo. Karibu sana David. Asante sana dadangu. Naam, umejitayarisha vipi siku hii ya leo? Nimejitayarisha kabisa ili nikuje niwaeleze wa Kenya sababu gani ni lazima safari tubadilishe na sababu gani ni lazima wachague mtu mpya na yeye ndiye mimi. Tunakuja kuelewa kwamba hii ni miaka 59 kutoka wakati tulipata uhuru. Tumekuwa na tabu nyingi hata baada ya miaka hiyo yote. Na sisi wengine kama mimi nimeingia katika huu uchaguzi kwa sababu naamini ni wakati wa kufagia na kuleta wapya. Na kwamba kila doto ya yeyote, hata wewe ambaye hujakuwemo huko ndani, hujulikani, hujuna pesa nyingi ama mahelikopta, unaweza kuwa rais kama vile dada yetu Rupita alivyotuambia, kila ndoto ni valid. Na unahisi vipi kuhusiana na mjadala wetu siku hii leo? Unahisi vipi? Hisia zako ni gani? Mimi kwanza nina furaha kwa sababu ni haki ya Wakenya kusikia zote. Na natarajia hata kukutana na mgombea yule mwingine, my competitor, na hata wale wengine namwambia wakuje ili Wakenya waelewe. Na mimi kile ninayofurahia ni ya kwamba yale tumekuwa tukiona kule nje, wakati mwingine hata watu hawasikizi sera ni gani, wanaangalia magari, wanaangalia vipi mapambo, lakini leo ni wakati wa kusikiza hasa ni nani anaweza kubadilisha maisha yako. Okay, shukran sana. Asante na shukuru. Okay. Ndio hivyo tumeweza kumsikia David Wahiga Maure akisema kwamba ataeleza sera zake kwa upana zaidi, akitumai kwamba yule mgombea mwenzake ambaye ni mpinzani wake wa Jakoya atakuwa yuko naye katika jukwaa lile. Ni mambo ambayo tunasubiri kuona mtazamaji. Lakini kwa hivi sasa moja kwa moja nakurudisha kwake Joa Geyo, endelee na wachanganuzi. Shukran Lulu Hassan. So the Agano presidential candidate is in the house, and we will have to wait for that because the two platforms couldn't be more different. But we were talking about the IEBC preparedness and the back and forth we are seeing with the DCI. Dennis, I don't know if you had finished your thoughts. No, for me,